Yo, mambo Elka, vipi? Niko poa mtu wangu man. Niko salama, uko fiti? Niko poa. Manze, leo nimeona nikulete hapa kadeti dina kidogo, at least tukaenjoy na wewe. Imekuwa siku mingi. Mimi sijafurahia. Mbona Yaani tena? uliniona aje? Is this a good place to be, shwali? Na hii mwili yangu yote, my dear. Hii ni place ingine fiti Yaani, hapa. hii ndio wanafika bei. What Hakuna are you trying to say? hii ni place ingine fiti ya How? chini ya Hapa? kaina. Yaani hata uwezi nipeleka kwa restaurant. What do you think? Relax, relax my dear. Ebu, come on, come on. Kuja, kuja tuongee. Come on. Come on. Sasa shida ni gani? Nimekasirika na hii Relax. place. Punguza nini? Punguza ego. Punguza ego Nimekasirika my dear. kabisa. Punguza ego. Shida ni gani? Kuja tuongee. Hapana, si Kuja ati niko tuongee. na masifa. Kuja tuongee. Relax. Guys. Cheki. Cheki. Stop it. This place, poangalia vile inakaa. Enda pole pole. Shida iko wapi? Like, Hapana. shida iko wapi? Sijafurahia na hii Hapa place. next time tutaenda place ingine Next inakaa time, poa. si leo ndo hii Relax. next time, hapana. Leo ndo siku. Unanipeleka kwingine ama ufiki bei. Cheki manze, kwa Uko leo na tu, gari? kwa leo tu peke yake. Uko na gari? Gari Una nini? ninazo, gari Ziko ninazo. Ni ziko wapi? garage, ziko garage. Ziko Wapi na garage. sijaziona tangu nikuja hapa. Sasa ukiniangalia tu vizuri hivi nakaa kukosa gari kweli. Una luko peke yake lakini hauna unaka pesa? Niko na vitu, niko na mavitu. Eskia, asema kwa Relax mama tu, niko kwa aje. Relax, unajua niko na mavitu, ni vile siwezi jionyesha, hiyo tu no, nafaa kujua. Hizo senye sijaona. Sisi kama ingekuwa leo ndo ungeleta hizo vitu, at least nion nalileta place kama hii, tunasema ni kwa park how. Ay, relax my dear. Unajua sasa kuna vile mtu unaweza nini, kuna Ungenipeleka hata hilo places place kama nilichagua tukakuja KFC, tutulie, wala tu ungenipeleka place mahoteli imetulia. kubwa kubwa alafu unasema hati unaleta hapa Kuna na place place yenye iko na parking kaa hii inakaa kwa nini place mbaya? Siko na parking peke yake, but hata sijakula kitu. Wewe unaleta je mali safi alafu unasema hati Sina nataka kupeleka hoteli yenye imeiva tu. Gani Relax, imeiva? relax, tumalize kubonga kwanza, at least ndo tu decide hoteli yenye tunaenda. Decide basi, decide basi. Sauki ni jamia hivyo manzee, unataka ni loose up na wewe. Ufiki bei wewe, si bei yangu. Hey, You are not my type. At sifiki bei. Ishia hadi unabo.